Jeshi la Polisi lingependa kutoa taarifa ya maendeleo ya uchunguzi wa tukio la binti aitwaye Angela Steven Joseph, miaka 23, mkazi wa Michese jijini Dodoma, ambaye Julai 21/2024 majira ya 7:40 mchana alikutwa ameuawa na mwili wake kufungwa ndani ya boksi kisha kutumbukizwa kwenye kiroba na kutupwa kichakani huko katika eneo la Miganga South. Mama wa binti huyo alianza kumtafuta toka Julai 22/2024 maeneo mbalimbali baada ya kutokumuona. Polisi walifanya uchunguzi wa kina na Agosti 11/2024 lifanikiwa kumkamata mtuhumiwa aitwaye Jackson Maregesi Magoti au kwa jina la maarufu Beni Shabani, mwenye miaka 34, mkazi wa Michese jijini Dodoma. Uchunguzi umebaini chanzo cha mauaji hayo ni kutokana na wivu wa mapenzi. Uchunguzi wa tukio hili unakwenda sambamba na uchunguzi wa tukio lingine la mauaji analotuhumiwa nalo, ambalo alitenda huko jijini Mwanza, la kumua binti mmoja mfanyakazi wa kazi za ndani, kama ilivyotolewa taarifa kwa vyombo vya habari na kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza Agosti 23/2024. Aidha, Jeshi la Polisi linamshikilia Elias Peter Chimuse au jina maarufu Yana, mwenye miaka 33, mkazi wa Ibihwa wilayani Bahi kwa Dodoma, na wenzake 11 kutokana na tuhuma za mauaji yaliyotokea Agosti 10/2024 saa 2:30 usiku katika kijiji cha Ibihwa, ambapo waliwaua watu wawili na kisha kuwachoma moto pamoja na gari lao walilokuwa wanatumia lenye namba za usajili T583 BEW aina ya Toyota Cresta. Watuhumiwa hawa wameshafikishwa mahakamani. Pia Jeshi la Polisi linapenda kutoa taarifa ya kumshikilia Samuel Chiwalanga, mwenye miaka 42, Mpogoro, mkazi wa Changombe Extension Dodoma na Tabata jijini Dar es Salaam, kwa tuhuma za kujifanya afisa usalama wa taifa Ikulu, na amekuwa akiwatapeli viongozi wa umma kada mbalimbali au kada tofauti kwamba ana uwezo wa kuwapandisha vyeo au kuwabadilisha nafasi za kazi, lengo likiwa ni kujipatia fedha. Alipokamatwa alikutwa na kitambulisho cha kugusi cha idara ya usalama wa taifa na silaha aina ya bastola aliyokuwa anamiliki kinyume cha sheria.